kuongozwa na Abu Ubaida wala Umar. Aliongoza jeshi hili ni Sayyiduna Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Usama ibn Zaid wakati huo alikuwa na umri wa miaka 17 peke yake. Mpaka sahaba wakaulizana, ya Rasulullah, itakuwaje imaratul jeshi kabir, jeshi yashmulu kibar sahaba, kiongozi awe ghulamun saghirun lam yatajawaz as-sabi'ata 'ashrata min umri, kijana mdogo aliyefika umri wa miaka 7 ku miaka 17 yeye awe kiongozi general wa jeshi lote hili. Bwana Mtume aliposikia malalamiko ya watu akarudi akasimama akanadi akasema, nimesikia watu wananituhumu au wanalituhumu jambo la Usama kuwa kiongozi. Wa inallah na apa kwa Mwenyezi Mungu, man ta'ana fi imaratihi faqad ta'ana fi imrati abihi qablahu, yeyote mwenye kupinga au kutia aibu na dosari katika uongozi wa Usama bin Zaid, basi katia aibu katika uongozi wa baba yake kabla yake, baba yake Zaid. Wa inallah na kuapieni kwa Mwenyezi Mungu, inna abahu kana khaliqan bil imara, baba yake alikuwa ndo mwenyewe hasa wa kupata uongozi wa vita vya Mu'ta. Wa innahu asbaha khaliqan biha, na yeye leo kawa mwenyewe hasa wa vita hivi. Wa innahu ahabbu an-nasi ilayya, na ni moja katika watu mnaowapenda sana Usama ibn Zaid. Basi nisikilizeni, atii'u amri, sikilizeni amri yangu. Wa atii'u Usama, na mumtii Usama, li'annahu min khiyarikum, kwa sababu huyo ni mmoja katika watukufu wenu. Usama ibn Zaid alikuwa mtoto tofauti kabisa na baba yake. Baba yake alikuwa mweusi rangi yake, lakini mtoto wanasema sahaba alikuwa mweupe kama pamba. Watu wakashangaa, baba na kuwa mweusi na mtoto na kuwa mweupe, na wengine wakatia tashkiki katika nasaba ya Usama, wakamtia aibu, wakasema itakuwaje bwana, baba mweusi mtoto mweupe? Haiwezekani, hapa lazima yapo yaliokuwepo. Mtume ikawa inamtia wasiwasi na nilamtia kero katika moyo wake, jambo la Usama kunasibishwa katika aila chafu, akawa kila siku anahuzunika watu wanaposema jambo hilo, itakuwaje mtoto mweupe baba mweusi? Siku hiyo watu walikuwa wanajamsa. Sasa wamelala baadhi ya sahaba, katika kulala kwao akalala Sayyiduna Zaid ibn Haritha karibu na Usama ibn Zaid mwanawe. Mara zikatokeza zile nyayo zao, miguu yao, wenyewe wamejifunika nguo, hawaonekani sura, lakini miguu ya Usama na ya baba yake imetokeza ile kambi. Sasa akapita bedui mmoja ambaye alikuwa yeye ni specialist wa kujua koo za watu na nasaba zao. Akapita kaitizama, anaona miguu mingine meusi mingine meupe iko pahala pamoja. Akawaita jamaa kuwa njoni mshangae kituko hiki, shanawambia inna hadhihi la aqdama ba'duha min ba'di, na kuwapieni hii miguu hii japo rangi tofauti lakini yote imetokamana na damu moja. Hawajafungua wakamwona nani alikuwa pale ndani, nani amelala, lakini anashangaa kwa kuwa miguu hii pamoja na tofauti ya rangi zake lakini imetokamana na damu moja. Watu wakaja wakaangalia, wakamfungua, wakampata Sayyiduna Zaid ibn Haritha na mwanawe Usama ibn Zaid. Mtume akapewa habari ile, basi ndi siku alifurahi mpaka meno yake ya mwisho yakaonekana kwa furaha yake, kwamba ah, kasema haya wapi, wale watu walikuwa wanasema Zaid ibn Haritha haiwezekani kumpata mtoto mweupe wakati yeye mwenyewe mweusi. Na sisi wengine tunapata watoto wengine weupe, wengine weusi, wanapata watoto tofauti. Kwa hiyo usishangae ukapigana na watu ukaona mie nimeshadhulumiwa, itakuwaje mke wangu bwana kanizalia mtoto rangi na mie hivi? Inawezekana akachukua rangi za mmoja katika watu wenu au kitu chochote kilichokuwa nyumbani. Hadithi ya Mtume inasema Waislamu jeshi hili halikuweza kuvuka nchi ya Madina, halikuvuka kwa sababu zilikuwa sio nzuri kwa Waislamu habari za maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mgonjwa siku hizo mpaka jeshi likashindwa kuondoka.
watu wakaambizana kwamba subirini tu yaangalie haya. Kama mtume atapoa baadaye jeshi litakwenda. Kama hali itaendelea hivi kwa mtume lisiotoke jeshi, hata tuangalie hatima yetu. Waislamu wakarudi wakaanza kufikiria hali ya mtume. Mtume akaanza kuugua katika nyumba ya mama wa Waislamu anaitwa Maimuna. Sayyida Maimuna akamuuliza mtume watu wako wanakwenda kwake kumtizama na kwa ajili ya kwenda kumtizama hali yake. Walikuwa wamekwenda kumtizama hali, wanakwenda wanasema mtume kwa kusema, innani uaku kama yuaku rajulani minkum, homa nilionayo ni sawa sawa na homa za watu wawili miongoni mwenu, basi hii dini inayomie peke yake. Kisha mmoja kana ahaduhum idha wadaa yadahu ala jismi rasulillah yahisu min hararati, ilikuwa mmoja wao akiweka mkono juu ya nguo ya mtume akipata ule moto moto na joto, temperature imepanda katika mwili wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa anatoka nyumba hii kwenda nyumba hii, wake zake wote anakwenda nyumba hii mpaka alipoona hali imezidi kuwa mbaya, akawaita wake zake akawaambia, nipeni ruhusa ya kuuguliwa, nipeni ruhusa ya kwenda kuugua katika nyumba ya Bibi Aisha. Bahati yake Sayyida Aisha radhiallahu anha, bahati yake kubwa, mtume akasema nipeni ruhusa kwenda kuugua, maisha yangu yamalizike katika nyumba ya Aisha. Wake zake wakampa ruhusa, kenda katika nyumba ya Bibi Aisha, akaishi katika nyumba ya Bibi Aisha. Sahaba wakaivamia nyumba ile kwa huzuni. Mtume akaona leo ni siku ya kuwaeleza sahaba zangu kitu, akatoka akaingia msikitini akapanda katika mimba akasema, ayuha nnas inna abdan min ibadillahi khayyarahu baina al-khuludi fi dunya wa baina ar-rafiqi al-a'la, enyi waislamu, yupo mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amempea chaguo, anataka kuishi milele duniani au anataka kwenda kukutana na Mola wake, anataka utamu wa dunia au anataka kwenda kukutana na Mola wake. Sahaba wanamsikiliza mtume, hawajui mtu huyo nani. Anasema fakhtara al-abdu ar-rafiq al-a'la, mja huyo akasema, ya rabbi, nataka kukutana na wewe katika rafiki al-a'la. Sayyiduna Abu Bakr akasimama baina ya watu akaanza kulia kilio kikubwa kikautetemesha msikiti wa mtume. Watu wakamshangaa, unalizwa na nini? Akasema innal murada bil 'aqdi huna huwa rasulullah. Ni hamjui mja huyo anaambiwa achague hapa ni huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo anatuonesha kwamba akachagua kuondoka ulimwenguni, karibuni tutakosa. Wasahabu waliposikia vile wote wakaanza kulia. Bwana mtume akawaacha kaingia nyumbani. Alipokuwa ameingia nyumbani ndio homa ikazidi mara mbili yake. Ikawa hali yake sasa inakwenda na inatoka kutoka shii kutoka ngumu mpaka ngumu zaidi. Sahaba wakaanza kuwa na wasiwasi, itakuwaje mtume akiondoka ulimwenguni? Bwana mtume akarudi tena akahutubia. Akasema laqad balaghani annakum takhafuna maut nabiyyikum, nimepata habari tena kwamba nyie mnaogopa kifo cha mtume wenu kitatokea. As'alukum, nataka kukuulizeni swali, hal ukhlija nabiyyun qabli, je, yupo mtume yoyote ambaye kakaa milele kabla yangu mimi mpaka leo anaishi? Mnamuona hao mitume wote walikuwa wameletwa na Allah wako hapo, watu wamepita. Hal ukhlij nabiyyun qabli hatta akhluda fikum, je, yupo mtume yoyote kaishi mpaka leo ili na mimi niishi milele? Ilamu annani lahiqun bi rabbi, jueni kwamba mimi nitakutana na Mola wangu. Wa antum lahiquna bi, na nyie mko nyuma mnakuja, sio mimi peke yangu, sote tunaingia hapo. Waislamu tuko nyuma, tunakwenda, hatujui lini tu, lakini tuko nyuma katika safari hii. Waalamu anna liqa, jueni kwamba makutano yetu tutakayokutana baada ya mimi kuondoka, mtume anasema alhawdhu, ni katika birika hawdhi la mtume, pale mtume atawaonyesha watu waislamu maji kwa mkono wake mtukufu. Allahumma ja'alna minhu. Waislamu wakasema ya rasulullah,
tuko serious katika habari hii. Akasema ndio, hakuna alobakia, sisi tutaondoka, na kama mimi nitaondoka na nyie mko nyuma yangu, hamna kiume jamani. Kisha akashuka katika mimbar, karudi nyumbani kwake akajituliza. Akashindwa mtume kutoka kunyanyuka kuja kusajisha, akatoa tangazo, muru Abu Bakr falyusalli binnas, toeni tangazo Abu Bakr asalishe, nimeshindwa kuja kuwa imam. Hii ikawa bidayatun nihaya li umri al-Mustafa, mwisho wa kukatika wa umri wa mtume sallallahu alayhi wasallam, na activities zake kukatika na mambo yake kuonekana kwamba sasa saa imefika. Abu Bakr akaingia. Sayyida Aisha akamwambia mtume, ya Rasulullah, inna Abu Bakr rajulan raqiqan, Abu Bakr ni mtu ambaye moyo wake kidogo mara analia, akiingia katika kusalisha akisalisha basi sala nzima itakuwa kilio tu, ya Rasulullah badilishe mtu mwingine. Akasema la, muru Abu Bakr falyusalli binnas, toeni tangazo, mimi nakwambia ni Abu Bakr ndo asalisha. Abu Bakr kabili atafutwa akawa imam, akawa ni mwenye kusalisha baada ya mtume kushindwa kufanya vile. Ikawa yuko nyumbani kwake mtume, mambo yake yanafanya nyumbani kwake. Waislamu walokuwa nyuma ya Abu Bakr wanasali siku miongoni mwa siku, katika siku ya Jumatatu alfajiri yake, mwaka wa 11 katika Hijra na mwaka wa 633 katika mwaka tunaohesabu wa 2002, mwaka wa 633 alfajiri yake mtume alifungua pazia, kashafa sitar, akafungua pazia kwa sababu msikiti wake na nyumba yake ilikuwa ndo hapo hapo, akifungua mlango anaingia msikitini. Kwa hiyo akafungua pazia ya Bibi Aisha, akamkuta Abu Bakr ya umu nas anasalisha wake katika salatu al-fajr. Mtume akatabasamu akicheka, kumbe hii ilikuwa tabasamu ya mwisho kwa sahaba mbele ya mtume, hawakuwa na habari hiyo. لم يكن يعلم ان هذا التبسم تبسما اخيرا يكون يتبسم يا مشو وقتو هو تمونا تنا متومه يتبسم تاني اكفوا فزيا متومه اتتزاما اكشيكا انا وانا صحابه وبيبيج الصف وانا صلي صلاه الفجر اسلام يقول متومه كتشغوليا وكانز كو انا فرح كياس حتى وينين وكقربيه كفنجه صلاه Mtume kisha kuwa hai narudi. Abu Bakr akahisi mtume anatoka, akarudi nyuma katika sala yake ambishe kwa imamu. Mtume akatoa ishara akasema, taqaddam, endelea katika sala yako, wala usinipishe mimi siji huko. Abu Bakr kaendelea na sala, kamaliza kusali, halikuchomoza jua na siku hiyo Sayyiduna Muhammad sa'adati ruhu ila bariha, roho yake ikapanda ikaenda katika rafiki al-a'la. Nasema Sayyida Aisha nilikuwa nikimsikia mtume mara kwa mara nisema, bali rafiki al-a'la, bali rafiki al-a'la, bali nimechagua katika rafiki al-a'la. Wakaingia baadhi ya sahaba, walikuwa mmoja na mswaki mkononi mwake, mtume akautizama. Sayyida Aisha akamuuliza, unaupenda? Akatoa ishara paka kusema kuna mshinda mtume. Akauchukua mswaki akamtafuna kwa upande mwingine, akampigisha mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga mswaki. Baada ya kupiga mswaki akalala katika mwili miguu na mapaja ya Sayyida Aisha radhiallahu anha, roho ilitoka akiwa katika mikono ya Sayyida Aisha. Sayyida As-Siddiqa Safwan ibn Mu'attalib alipotuhumiwa na habari ndefu ya Sayyida Aisha amerudi katika vita vya Muraisi, mtume alikuwa na huzuni, hajapata kuhuzunika kwa kuwa watu walimwona Safwani anakuja na farasi wa Bibi Aisha, wakasema, ushhidukum, wanafiki walikuwa wamejenga msikiti siku zile, ushhidukum anna Aisha kama salimat minhu wa ma salima minha, na kuhakikishieni kwamba hakuna salama, Aisha hakusalimika wala Safwan hakusalimika. Walikuwa wapi hao wenzao wametangulia katika safari? Wamebakia wao peke yao kule, machafu walikuwa wanayafanya. Bwana mtume akaisikia habari hii,
ikawa uzito wa kulitahamal jambo hili hakuna kama siku hiyo. Baadaye Mtume ikawa amejitenga kabisa na zile activities za kila siku kwa mkewe, mpaka mkewe akahisi vile, akamwambia nenda kapumzika. Baada ya kuomba ruhusa ile, kapumzika nyumbani kwao Sayyida Aisha. Siku hiyo kakusudia Mtume kuja kumweleza mkewe, kambia ya Aisha, balaghani kadha wa kadha, mimi nimepata habari hizi hizi hizi. Fa in kunti almamti bi dhanbin, kama kuna makosa yoyote uliyoyafanya kwa Mwenyezi Mungu, fatubi ila Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna al-'abda idha tarafa bi dhanbihi wa taaba Allahu alayhi, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Bibi Aisha alisema, aliposema maneno yale Mtume machozi yakatoka njia tele. Kisha baba akamwambia Aisha, mwambia Abu Bakr, ajib anni rasulullah, ebu nipe jawabu la Mtume. Abubakar akasema, la ajri madha aqul, ma namjibu Mtume. Mama alisema, sina la kusema. Sayyida Aisha akasema, fa sabrun jalil, wallahu almusta'an ala ma tasifun. Akalala Sayyida Aisha, Jibril akawa anashuka, anamwambia Mtume, inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, anamwambia Mtume, inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun 'adhim. Kazungumza kwamba haya ni mambo yamezuliwa na baadhi ya watu, na msioni kwamba ni shari, bali kuna kheri kwa aila hii kutajwa katika Qur'anul Karim. Kazungumza baadaye akasema, al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. هو لسيدة عائشة في القرآن الكريم الطيبة من يسمون قد سمى لطيبة مزوري ويطيبة للطيب متوم كما هي لمزوري لازم أتكون مزوري كما هي سيدة عائشة متوم akafa mbele katika mikono ya bibi Aisha radhiallahu anha. Baada ya kufa kwa Mtume, sahaba wote wakawa shok, sadam, ikawa hawaamini habari hizi. Kila mmoja anasikia kwamba Mtume kisha kufa, haamini habari zile, mpaka Umar ambaye ni jabalun min jibali sabr, jabalun min jibali iman, siku hiyo kashika upanga, anasema nani, hajafa Mtume. لقد ذهب محمد الى ربي كما ذهب موسى وسيعود كما رجع موسى. محمد كشكوينا مولا واكي نكينا كزنغمزانا مولا واكي نأترودي كما بلي بكونا موسى نأترودي هفو ممتومي ننتكب سيدي أنا سي ممتومي كافا تبكتا كيشو تقوم نافي وإسلام وكوا هوا يريكان مسمموا أبي كافا ممتومي أو هياكا. Ebu fikiria ndugu yangu Muislamu, kama Omar yuko katika hali hii leo, je, wale waliobakia wako katika hali gani? Omar anasema Mtume hajafa. Sayyidina Abu Bakr yuko mbali na Madina, kenda kwa mkeo mwingine huko, hana taarifa yoyote kuhusu habari. Waislamu wameizunguka nyumba ya Mtume, wasijue la kufanya lipi. Abu Bakri anaingia, anaona jopo la watu limekusanyika katika nyumba ya Mtume. Anauliza nini? Anaambiwa mata Rasulullah, ameshafariki bwana Mtume. Abu Bakri hakuweza kujizuia, akatoka mbio, akaingia ndani ya nyumba, akalifungua nguo alikuwa amefunikwa bwana Mtume, alikuwa amefunikwa borja ya Maria. Akifungua akimwangalia na ukuta uso wake, anasema tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, إن الموت الذي كتبه الله لقد ذقته ولن تذوق الموت مرتين. يا رسول الله مشكوفا لا يعني موت يا ما يمنك كي فريضية قبي أمي ومشي هون جتايار إنه تكوفتين مرة يبيه تايار مشكوفا أكو في نيكا مين بتكتيف وانتومي أكتوكا أنا وانا والإسلام ومكتك هاليه ناومر كما توبانا مؤمن atakayesema Mtume kafa kishatoka katika imani, kishakuwa munafiki. Akamwambia sikiliza Abu Bakr, sikiliza Omar. Abu Bakr anamwita Omar, Omar hasikii, anasema la, mtamkata kichwa mtu tu. Sikiliza Omar, Omar anasema la, Mtume hajafa. Abu Bakr akamwacha Omar.
akaondoka kenda pembeni kidogo akasimama akaanza kunani ala ayyuhal mu'minun jiweni enyi waumini man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat kama kulikuwa kuna mtu hapa mungu wake ni muhammad basi ajue kwamba mungu wake leo kishakufa yani kama mtu anamwabudu muhammad amekishakufa Nyote mnaoingia kwa Uislamu mnamwabudia nani? Mnamwabudia Allah. Hakuwa Muhammad isipokuwa mjumbe kaja kuleta habari kutoka Allah. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kama mtu anaabudia Muhammad basi kishakufa Muhammad. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Na kama mtu anamwabudia Mungu, Mungu yuko milele hapo. Kwa hiyo ibada inaendelea. Watu walipomwona Abu Bakri kule anahutubia wakaondoka pale alipokuwa anahutubia Umar wakajiunga katika khutba ya Sayyidina Abu Bakr wakasikiliza habari kisha akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum وَمَنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ Kaisoma aya hii Umar akaiona kwamba ndo mwanzo inashuka wakati ipo kutokea zamani. Kumbe Muhammad kaambiwa pia kama atakufa lakini kwa dhiki ya siku hii. Na haiba ya siku ya kifo cha mtume hakuamini Umar habari ile kwamba mtume kafa. Kwamba wama Muhammadun illa rasulun. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu qad khalat min qablihi rusul. Wamepita kabla yake yeye mitume wengine. Afa imata au kutila. Je, kama atakufa au atauawa? Inqalabtum ala aqabikum niendo murudi nyuma katika vizigino vyenu useme tena tunarudi nyuma katika Uislamu basi man yanqaliba ala aqibai falan yadhurra Allah shay'a kama mtu atarudi nyuma acha Uislamu hatamdhuru na Mwenyezi Mungu chochote bali atajidhuru mwenyewe kwa sayyidi lillah ash-shakir na Mwenyezi Mungu atawazidi kuwashukurisha na kuwalipa kwa shukrani Waislamu walipopata habari ile wakaamini kwamba kweli mtume kishakufa na kabla ya kifo chake walikaa wakamuuliza mtume baadhi ya umma ndani ya nyumba ya mtume kulikuwa kuna sayyiduna Ali kuna sayyiduna Fadl kuna ibn Abbas hii ni aina ya mtume katika ahli baiti wa mtume lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye si katika ahli baiti lakini alikuwepo katika ahli baiti Sayyiduna Abu Saba ibn Zaid. Hibbu ibn Hibbi Rasulillah. Huyu alikuwa ndani ya nyumba ya bwana mtume akishughulika na kila walioshughulika nalo aila ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume alipokuwa ameshakufa amefunikwa nguo zikaanza kutokea fitan mbalimbali. Waislamu wengine walikuwa Ansar walijikusanya katika sehemu inayoitwa Saida Sakifati Bani Saida kuna sehemu pale katika Ansar wakawa ni wenye kuelezana habari ya baada ya mtume kifanye nini immediately washasikia kifo cha mtume hajazikwa mtume sallallahu alaihi wasallam wamekaa baadhi ya ansari wanasema sasa itabidi tutizame kwa sababu mtume katukataza siku hizo zote kwamba tusiende watu watatu bila ya kiongozi. Na mahala popote watu wakiwa hawana kiongozi wanakwenda kama wanyama tu. Mtume kasema mkienda japo watu wawili waeke kiongozi. Bwana wewe katika msafara huu wewe kiongozi wetu. Sasa leo mtume kishaondoka lazima apatikane kiongozi wa kuendesha sehemu ya maziko ya mtume na mambo mengine ya Uislamu. Ansari wakasema na kiongozi huyo atoke katika Ansar. Na tunakuchagua wewe Sa'd ibn Ubadah. Wewe utakuwa kiongozi murashahan. Candidate ni wewe. Muhajirin hawana habari Ansari wameshamchagua nani ndio kiongozi. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na Umar wakazipata fununu likeji katoka kwamba wapo watu
washakaa washamchagua nani kiongozi wa Waislamu, na tayari mambo yanaendelea huko. Wakaondoka mbio katika mji wa Madina wakienda zao Saqifa Bani Sa'id. Walipofika tu wakaingia katika kikao wanapata watu na kufanya election. Sayyiduna Abu Bakr akamwambia Umar subiri, kwa sababu Umar alikuwa ameshaandaa election na kuzungumza yeye na upanga kishaweka. Nyie kwa nini mmekaa hapa? Abu Bakr akamkamata, subiri ni aje kuzungumze mie. Kwa sababu historia Umar anasema kana idha dhaba auja wa idha khataba asma. Alikuwa akisema kila mmoja anasikia na akipiga anauliza. Akamwambia subiri nitasema mimi. Abu Bakr akasimama. Akataja heri kubwa alizokuwa nazo Muhajirini na heri nyingi alizokuwa nazo Ansar. Kila watu akawasifu na sifa zao. Baadaye akamwambia jamani, ili jambo tuliache, msilipapie. Musije mkasababisha fitna kama mfano wa fitna ambazo Mtume katutahadharisha tuwe ni wenye kuziepuka nazo. Sisi hapa tunataka kuyachukua mambo yetu kwa hikma, na mimi nimekuja hapa nataka kukuchagulieni kati ya mmoja ya hawa wawili ambao Mtume kawasifu, Abu Ubaida. Wala Mtume kasema huyu ni aminul umma, muaminifu wa umma. Kwa nini uongozi wetu hatumpi muaminifu wa umma? Kwa nini mnakaa peke yenu bila ya shura kushirikisha wengine, mnasema tu huyu awe kiongozi? Mchukueni Abu Ubaida, na kama hamumtaki Abu Ubaida kwa sifa hiyo, basi Umar ibn al-Khattab ambaye Mtume kasema anaitwa Faruq, farraqa baina ad-din wa baina al-kufr. Hawa watu wawili na mchagulieni, tutakuwa tumetembea nyuma ya Mtume kwa kuwa tumemchagua aminul umma au tumemchagua faruqul umma? Hii kwa hikma ya Abu Bakr. Abu Bakr aliposema yale, Umar akasema hapana, mimi niwe kiongozi? La, nyanyua mkono wako, utakuwa wewe kiongozi. Anta aminuna ya Abu Bakr. Haiwezekani kabisa kwa Umar kuwa kiongozi nyumba yake yuko Abu Bakr as-Siddiq. Hapo hapo Waislamu jeshi bado limekaa haliendi kwa sababu ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waliposikia vile, ukaanza zogo katika msikiti, katika Bani Sa'id, sehemu walikuwa watu pale. Ansar wanasema hivi, Muhajiri wanasema hivi. Waislamu, habari ya Abu Bakr as-Siddiq inaanza hapa, na Mwenyezi Mungu akipenda, kesho tutaanza kuondoka katika Saqifa Bani Sa'id kwa kuieleza habari ya Abu Bakr as-Siddiq na ukhalifa wake na historia yake kwa jumla, tupate kujua nini kinaendelea katika daula ya Kiislamu na baada ya kuondoka na kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuzikwa kwake Mtume na kuchukua uongozi Sayyidina Abu Bakr itakuwa ni mada yetu kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه يغفر لكم. فسعيد ان شاء الله لنا واموالنا واهلنا وكل شيء اعطيتنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد واله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.